kipi nilichowatendea, eh, paka uhai wanataka chukua, eh, sijui ni kipi nilichowatendea, oh, paka uhai wanataka nitoa, eh, wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, oh, eh, wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, eh, ah, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu. Mama, hivi kwa nini tarehe waliopanga 40 haidondokei Jumamosi wala Jumapili? Maana nilivyoangalia kwenye kalenda 40 inakuwa siku ya Ijumaa. Mwanangu, hata mimi sijui kwa nini walipanga tarehe hiyo. Maiti yangu, maiti yangu, mama, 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 mama. Ewe kijana, ewe kurudi dunia ya Allah, dunia si yako, wataka kujua ya Allah, yale mambo yetu. Shehe, asalamu alaykum. Waalaikum salam. Kwema? Tamani shehe, naomba tuende nyumbani, yale mama sio nzuri. Basi twende, twende haraka. Salamu aleiku. Waalaikum salam. Mama amepatwa na nini? Mama tulimuona. Kitu gani unatazama? Nimemuona kaka Kange. Kange? Wapi? Nimemuona mingia ndani. Sidhani kama inawezekana, japokuwa nafsi uishi, lakini Ostaz, inawezekana, maana sisi wote tulimuona kaka Kange, na ndio hali iliyopelekea mpaka mama kuwa katika hali hiyo, maana alipata mshtuko na pia alisema anataka maiti yake. Asafi. Kweli? Basi sawa, nitajua nafanyaje, lakini kwa sasa hivi naombeni wote mtulie na tutazame hali ya mama. Sawa sawa sawa. Kwa sisi upande wetu tushamaliza kila kitu. Mimi nadhani kilichobakia ni kazi yako tu. Nitambua leo kwamba ni siku ya saba. Ili kazi kamilike, ni lazima apatikane mwenzio. Lakini
kwani hakuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakifanya? Kwa sasa hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika hapa. Ili kazi ikamilike, ni lazima apatikane mwenzio. Sawa, mimi nimekuelewa. Naomba ruksa yako niende. Sawa, unaweza ukaenda. Nitoa eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu Kwa sasa hivi natakiwa mama apate muda wa kupumzika. Nina imani ile dua ambayo niliyoifanya Mwenyezi Mungu ataleta hidayati yake. Sawa eh? Lakini pia kuna maji ambayo nimeyasomea yale. Mimi nampatia kwa ajili ya kunywa. Sawa. Alafu jioni nitawapigia simu. Tunashukuru. Tutafanya kama ulivyotuagiza ustadi. Basi inshallah nashukuru. Na kwa sasa hivi nafikiri niwaache. Sawa. Sawa. Karibu sana. Ah, asante. Mungu akubariki. Allahumma amin. Mm-hmm. Ah, inshallah. Nataka tu kidogo niende kusoma. Anasoma ni mpige simu. Kwa hiyo baki hapa muangalie mama. Alafu narudi sasa hivi. Sawa dada. Jitahidi maana sinaona alia mama. Usijali, sasa hivi narudi. Kwa wapi muda wote zaani? Mjunga, naimani kuna tatizo. Tatizo gani? Yini uzi amini, nimemuona Kange kwa macho yangu. Tena akisema, anataka maiti yake. Yini nimechanganyikiwa. Zawadi. Mimi nimetoka kwa Zomoka muda si mrefu. Na amenihakikishia kuwa maiti iko ndani. Iweje unaniambia vitu kama hivi? Njunga. Kumbuka tumezurumu nafsi ya mtu. Na siku zote nafsi inaishi. Sikia. Inabidi tuende kwa Zomoka. Wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Kweli nashindwa kuelewa mwanangu. Maana unaona kama ni uchulo. Sijawahi kuona wala kusikia kwa kilichotutokea. Ni kweli mama yangu. Maana kwa kilichotokea, mimi wanaonaga tu kwenye TV. Lakini mama, lipo jambo. Maana kwa nini kaka Kange atokee? Alafu aongee kauli ile tena kwa hasira sana. Inawezekana, japo sina uhakika sana. Maana hata kifo chake kilikuwa cha ghafla. Lakini kama wameamua kuizulumu nafsi ya mwanangu, Mungu atawahukumu. Ni kweli Mungu yupo nasi. Zawadi yupo hapa. Ameniambia anaenda kwa Samuel. Anaona sasa.
Si Suleimani alileta mzigo wangu hapa? Alileta, nimeuhifadhi ndani. Sawa. Nilijua tu lazima alete. Namwamini sana. Kumbe? Lakini leo acha. Kuna jambo la ajabu limetokea na sio mara kwa mara kutokea. Jambo gani tena leo? Ajabu ni muujiza. Yaani Waarabu wanapenda sana kutumia hilo neno. Nafsi ya kange inaishi. Mali mkange? Nafsi yake inaishi. Na ndio sababu iliyopelekea mama yake kuwa katika hali ya tofauti. Kwa sababu yeye pamoja na wanaye walimuona. Inatokea ikiwa kama huyo mtu amezurumiwa na mtu mwingine. Yaani amekatishwa maisha yake. Huwa inatokea hivyo. Kwa hiyo nafsi inadai. Ulimutwa kumbara. Ulimutwa kumbara. Ulimutwa kumbara. Ulimutwa kumbara. Mazemu zinaonyesha zina matatizo makubwa sana. Ni kweli. Kuna tatizo kubwa sana. Nafsi ya kange inaisha. Ndiyo. Ndiyo. Hata mimi nimemwona na ikisema nahitaji maiti yangu. Ambia kila kitu. Lakini hakumkimbiza. Alafu kwamba jueni kwamba hii kazi ni kubwa sana. Tena sana. Ila nataka niwaambie kitu kimoja tu. Kwamba kesho asubuhi nahitaji nini. Sawa. Sikia, kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Ili sasa lishatufika, yani limefika hapa. Nimekuelewa sana njunga. Maana kosa moja aliachi mke. Niko tayari kufanya lolote. Maana nikigundulika nyumbani itakuwa shida sana. Na ndio maana nakupenda mchumba wangu. Yaani ninachokupendea ni iko tu. Sasa sikiliza. Kilichobaki tusikilize tu hiyo kesho asubuhi atatuambia nini. Eh? Hiyo itakuwa imeisha. Itakuwa ime Inaisha. Situwe tayari kutekeleza kwa wakati. Sawa. Maana siko tayari kuzalilika. So najua mchumba wako nina maakili. Nina maakili mingi. Kwa kawaida basi. Tuende ndani. Nataka chukua Sijui ni kipi nilicho watendea Paka uhai wanataka nitoa Mbala, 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 mbala
ndavyo ndo niangalia galio ndege ya walando la ndege ya ndugulinde ndagando ya walando ndenga linga linda ndugulinga ndendo ya wambangu wanangu singa wabanangu singa wanugari gaya aya Salamu aleikum. Wa aleikum salam. Karibu sana. Ah, asante. Vipi, kuna kitu chochote umeota? Niambie. Nimemwota kaka Kangi. Kama sijaelewa hivi. Hata mimi ndio hilo hilo nilomleta hapa. Kuna vitu vingi sana nimeviona, tena kuna vitu vikubwa sana juu ya hili jambo. Hivi mama yupo wapi? Yuko ndani amelala. Sawa, wache mama aendelee kupumzika, ila mimi pamoja na nyinyi kuna kitu kikubwa nataka tukifanye. Sawa sawa. Sasa acha mimi nikuache. Tuonane wakati mwingine. Karibu. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Oh, eh. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu. Kazi kama tunaianza tena. Zomoka, kwa nini unasema hivi? Maana hakuna mtu yoyote anaweza kututoa katika janga hili kama sio wewe. Zomoka, wewe ndio mkubwa katika hili. Yaani akili zetu zimeshindwa kabisa. Tatizo kubwa limeanzia kwako wewe. Nilishakwambia kila kitu. Nadhani mmenielewa sasa. Niliwatuma kaniletee maji ya maiti. Lakini yale maji ya maiti yamkuleta, matokeo yake mmeleta ni uchafu kabisa. Nisana sana za mwaka. Nishindo kabisa kuchukua yale maji. Kwa zani naunga msaada hawa. Haina shida. Ikazi ni ngumu. Kama ni ngumu, naomba mnipe muda. Nifanye mambo yangu,
kisha nitampigia simu. Si tumeelewana? Poa, mzima. Mzima. Dadako yupo? Mbona hayupo? Si unamjua kudhulula yule? Ah, kweli. Mariam, natamani sana kuja kwenu. Lakini kinachonishinda nikimkumbuka Kange. Naumia sana. Najua Toni. Lakini yote ni ya Mungu. Si unajua kazi ya Mungu haina makosa. Kweli. Nataka maiti yangu. Toni. Nataka maiti yangu. Nataka maiti yangu. Nataka maiti yangu. Toni. Umezingua sana Zawadi. Ni vitu gani umevitenda? Eh? Wakati tulishaambiwa kila kitu. Zomoka alitueleza kila kitu moja, mbili, tatu. Eh? Sawa Njunga, naelewa. Nimeshindwa kabisa kufanya kazi vizuri. Lakini ujui tu kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana. Mama mwenzangu, si nimekutana na Toni hapo barabarani? Basi tumesema tunaongea, maana muona mwenzangu katoa macho, anaogopa. Sana kimbia nini? Dakika mbili kakimbia mbio. Ugumu? Ugumu gani Zawadi? Ulishindwa kuniambia? Mimi na wewe ni wamoja Zawadi, ungeniambia tu. Mimi ni nani kwako? Au kufikiria hivyo kuona kwamba tutaenda kuharibikiwa? Usilaumiani. Tusubiri majibu kutoka kwa Zomoka. Nimetumia akili sana nyingi. Sawa. Tutasubiri majibu. Lakini mimi siko tayari kuharibikiwa. Siko tayari kuharibikiwa. Siko tayari. Yaani hata sijamuelewa. Unajua kuogopa mama? Sasa mwanangu, ili shakuwa jambo. Mimi naona ngoja tumpigie simu ustazi. Yeye atatuambia kila kitu. Eti. Bora tufanye hivyo. Yaani Maiti yangu, wamezulumu nafsi yangu. Maiti yangu, wamezulumu nafsi yangu. Mimi nimepigiwa simu na mama Mariamu. Kwa hiyo cha kufanya, vitu vingine vyote tutawasiliana na simu. Sawa? Sawa, mimi ndo naandaa. Ila muhimu kabisa, inshallah. Sawa, kuswali, sawa? Sawa. Haya, inshallah. Njunga. Kiukweli nimeshakata tamaa. Nimemwoa kakangu ili nipate mali.
Lakini zenyewe nimeshia kutoka na mauzauza na bado hata zumali zenyewe sijasipata. Na haya yote yameletwa kwa sababu yangu. Yaani tamaa zangu mimi ndo zinaniua leo zinaniponza. Nizielewi. Nizielewi na nyuda kwa nini nifanya hivi mimi. Kwa nini? Zawadi. Zawadi. Ebu, jaribu kuwa na moyo subira. Alafu, wewe mwenyewe ulizungumza Zawadi, eh? Ulisema kwamba kosa moja aliachi mke. Sasa, kwa nini unakata tamaa? Nisiwezi. Nimefikia mwisho, najuta. Tamaa yangu imeniponza mimi, tamaa tu lakini. Yo Zawadi, kikweli mimi nakupenda sana. Niko tayari kufanya chochote kile. Tuwe na moyo. Tuwe na ujasiri. Nimechoka. Nimechoka na ugonjwa. Msirie. Msirie. Tutafanikiwa. Mama, simemwona mwanao. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi. Wewe yule matembezi yake. Acha tu. Basi mwili wangu kwanza. Pole sana. Asante. Naona kamba zimekuwa fupi sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Asante. Shehe, mimi nimekuita hapa. Maana lile jambo lishakuwa tatizo. Na wala sijui nalifanyaje. Ile jambo limekuwa kubwa sana. Na kwa mtazamo wangu naona linaingiliana na mambo ya kishirikina. Bila shaka. Kweli. Hata mimi naamini. Maana kwa nini nafsi ya kaka Kange itokee? Tena sio mara moja. Haujakosea. Lazima tufanye kufuru. Namaanisha na sisi lazima tufanye shirki. Tena kuna vitu lazima tuvipate. Shirki? Shirki gani? Lazima tupate mchanga wa makaburini. Na nguo moja hapo ya marehemu mwanao ya juu. Tukivipata hivyo vitu, safari yetu itaanza. Sawa. Mimi niko tayari. Japokuwa nina mashaka makubwa sana. Hakuna sababu ya kuogopa. Na wala usijari. Mimi pamoja na nyinyi tutakwenda wote makaburini. Haijalishi itakuwa na ugumu kiasi gani, lakini lazima tufanikiwe katika hili jambo. Nimejitolea kuwasaidia. Nashukuru she. Asante sana. Inshallah. Eh, hey, Njunga. Habari yako? Kesho asubuhi niko na uhitaji hapa. Ikiwezekana mapema sana. Mida kama saa moja moja hivi. Hapa mambo yote tayari nimeshaweka sawa kabisa. Ikiwezekana muwai. Alafu hakikisha kwamba unafika hapa, unafika na mwenzio. Basi ina tabu. Na wategemea sasa. Haya.
Zawadi, samahani, leo asubuhi nilikuwa na mdogo wako Mariamu, lakini cha kushangaza, kuna jambo la ajabu lilitokea. Niliona nafsi ya kanga, nikahisi hisia zangu, nikahisi ni fikra zangu, lakini cha ajabu zaidi, nikasema nataka maiti yangu tena kwa nguvu. Hii hali imenikosha sana. Hapo nikapatwa na mashaka. Zawadi. Okay. Zawadi. Zawadi. Niko serious ninachokwambia. Sio makuzi. Wewe Zawadi. Hebu tulia basi. Niangalie. Shida nini? Niambie basi, mbona sikuelewi? Unamuona? Nani? Umeona maiti ya Kange. Unasema? Wewe unasemaje? Ana maiti ya Kange. Zawadi. Yaani ile jambo lishakuwa serious. Nisikilize basi, mbona unakaa chini? Yaani sikufichi. Ile ishakuwa serious. Kinachohitajika kwa sasa, twende kwa Zomoka. Sasa hivi twende kwa Zomoka. Sikiliza, twende kwa Zomoka sasa hivi. Yaani kwa basi twende. Twende. Sasa mama, kuhusu ule tatizo lako, hii dawa ndio inakukena mkono. Hiyo dawa kachemsha, alafu kunywa. Na hii hiyo unachukua ndoo maji ya kuoga ya. Sawa, unatumbukiza. Ukishatumbukiza nenda kaoge kwenye maji. Alafu na hii kwa ajili ya kujifukiza, hakikisha umechukua kitezo na moto unanyunyuza. Ukishanyunyuza alafu kisha jifukize. Asante sana mganga. Maana yule mwanaume bila kufanya hivi atulee. Nashukuru sana mganga. Asante. Sijali. Karibuni. Asante. Thank you.
Anisubiri nenda. Ah, sawa. Sasa mama tutaona. Sawa. Na nilivyochoka mimi. Kweli ile jambo lilikuwa serious sana. Sana. Yaani mpaka vichwa vyetu vinapata moto. Na hatujui tunafanyaje. Ni lazima tupate moto vichwa vyetu. Maana ile jambo ni kubwa sana. Na pia linahitaji uvumilivu mkubwa sana. Ila ondoeni shaka. Ufumbuzi kwamba nimeupata. Ah, nilikuwa nahitaji niletee mchanga pamoja na kipande cha sanda kwenye kaburi alizozikwa kaka yako wewe. Kange. Vitu vinahitajika mchana au usi. Bila kupoteza muda. Vitu havihitajiki jioni wala usiku. Ikiwezekana mchana huu hivyo vitu lazima vipatikane. Ila msirudie makosa kama mliofanya mwanzo. Endapo mtaporudia hayo makosa, kiukweli mimi tena msinihusishe. Odi. Odi. Anye. Nakuja. Twende.
Vipi, kuna usalama? Usalama hakuna shehe. Tatizo ndo limezidi kuwa kubwa. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب العالمين يا الله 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 يا رديف يا رديف يا رديف يا رديف يا رديف يا رديف الذي غني بنيك الذي غني بني رسولي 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 سبح سب البعادي يا الله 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 يا رطيف يا رطيف يا رطيف يا رطيف يا رطيف يا رطيف إنما أمر إذا أراد شيئا أن يقول لكم فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يا الله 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 يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا الله غاب من دارة غلال من دارة غلال من دارة الله لازم من دارة ليس من دارة الله يا قدام الله يا قلب الله يا الله يا الله يا الله يا الله إنما أمر دارة شيئا أن يقول لكم فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون غاب من دارة غاب من دارة Ya Allah, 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 Kazi ilikuwa kubwa sana. Na bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Sasa hivi kilichobaki tunatakiwa kwenda makaburini. Sawa shehe. Na mimi nastahili kwenda huko. Hapana. Nitakwenda mimi na Mariamu. Na mimi she? Ndiyo. Ndiyo. Mama. Siogope. Sawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Thank you.
Nimekuaje kwani? Hayo mambo mimi sio mzamini. Mzamini yupo mama Elisi ndo mzamini. Sasa mimi mimi hayanihusu hayo. Kwa sababu mimi sijui kama ni sio kweli, sio mimi. Subiri kwanza, nitakupigia. Subiri kama dakika 5. Karibu. Asante. Kwema. Kwema. Hivi Zadi yupo hapa? Zadi hayupo. Vipi kwani? Afadhali. Maana nilipotoka nikaona nisifike nyumbani, nifike kwanza kwako. Mama anamkuta mwanao Zawadi na mwanaume kilingeni kwa zamoko. Zawadi. Muda huu naongea nimetoka kilingeni na kijana. Zawadi huu namjua wewe. Unajua nafuata nini? Hivi mtoto ana tatizo gani huyu lakini? Mama ndo nikuulize kwa kuwa wewe ni mwanao. Mama huwezi amini. Najua nilijua tu ningepeleta hizi taarifa hutaamini. Ndio hivyo Zawadi mwanao kilingeni mchana huu. Zawadi huyu anafuata nini kwa kilingeni jamani? Hivi Zawadi mimi mbona mwenzenu mtoto huyu kashanishinda mimi? Yaani kila ninapomrekebisha simuelewi kabisa. Anajitafuta atakipata. Hapa si ndo mtakuja, atakuja. Ni kipi nilicho watendea mpaka uhai wanataka chukua Sijui ni kipi nilicho watendea mpaka uhai wanataka nitoa Mungu nisikilize kwa makini sana. Kutokana na hivi vitimbu vyote vinavyoendelea, hizi shida zote nazoendelea, nimechoka. Kwa hiyo nimeamua mimi mwenyewe, mimi Zawadi, niende nyumbani nikawaambia ukweli wote. Nitaenda kumwambia mama ukweli kwamba mimi ndo nilihusika kwenye kifo cha kaka Kange na mambo yote yanayotokea. Chanzo ni mimi Zawadi. Hapana Zaina. Zawadi sitaki kusikia. Zawadi sitaki kusikia chukiti. Zawadi unajua nimetumia akili ngapi kwa ajili ya hiki kitu? Eh? Unajua nimefanya vitu vingapi kwa ajili ya hiki kitu? Basi njunga. Inatosha. Inatosha sana. Inaniuma. Najuta kwa nini nilifanya ujinga kama huu. Tena na mtu kama wewe. Najuta kabisa mimi Zawadi. Nisikilize. Sasa hivi nikitoa mguu wangu hapa, naenda kuambia familia yangu yote kila kitu kilichotokea. Mastaz sikiliza la mtu wote. Zawadi. Zawadi. Sawa. Sawa. Wewe nenda tu. Lakini tujue nifanyeje. Wewe si unataka mimi nipotee peke yangu. Haina shida. Eh, mimi najikubali. Njunga boy najikubali. Haina shida, wewe nenda tu. Pambana hapa panatosha kwa sababu tumepata mchanga huu lakini bado ile nguo. Kwa ngalete. Kange,
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dad. Mpaka uhai wanataka chukua sijui ni kipi nilicho watendea swala la ile mirathi ya baba yenu. Tunajua kuwa kesi ilikuwa bado inaendelea kwa lakini sasa nachoshukuru Mungu tumeshinda. Lakini kama kushinda kwetu tunatakiwa tupeleke hati zile hati za nyumba, hati ya mashamba. Kwa tukishapata zile hati tukapeleka kule, basi kila kitu tutakabidhiwa. Lakini mimi katika kukaa kwangu na kufikiri wanangu, nimeona bora hii kazi kumpe kaka yenu Kange. Sawa. Mama, mbona hata sisi tunaweza tukafuatilia hiyo mirathi ya baba? Kwa nini umkabidhi kaka Kange tu? Mwanangu, kazi ngumu hiyo kufuatilia. Bora huyu mwanamume ataenda kufuatilia na ataleta, tutapeleka mahakamani, kila kitu kitakuwa chetu mikononi, na sio cha yeye tu, wote, sio cha Kange peke yake. Mali yetu tutagawana wote, sisi sote hapa tutapata. Kange, fuatilia mwanangu. Sawa mama, haina shida mwanangu. Chana naye bwana, si unamjua yule? Msi yupoje mtoto? Endelea kufuatilia. Mama kazi unaye. Mwanangu endelea. Fuatilia mambo yetu haya, ulete hati, tupeleke mahakamani tupate mali zetu tugawane. Sawa, nimeelewa vizuri. Nitafuatilia na imani mambo yataenda kuwa mazuri. Sawa. Sawa, wakati na kuona kabisa uso wako unaonyesha. Nipo nyumbani. Ni mama anaonyesha sana kumpendelea kaka Kange. Nakumbuka nilikwambia kuhusu mirathi. Mama amemchagua kaka Kange kufuatilia hiyo mirathi. Na anaonyesha dhahiri kwamba amenitenga. Shera. Sikia. Iko hivi kwamba siku zote sisi wanaume huwa tunakuwa mbele sana. Lazima tupewe kipaumbele kwa kila kitu. Lakini mimi nafikiri kwenye masuala yetu unasema wanakutenga kwenye mambo haya ya mirathi. Sidhani kwamba inakuwa ni sahihi. Kwa sababu labda anataka kwamba afuatilie baadaye wa kushirikisha kwenye mawazo. Sidhani. Unajua inashangaza. Kuna wanawake wengi wanaachiwa mirathi na wanajua kuiendeleza vizuri. Kwa nini wamchague Kange? Au kwa sababu yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke? Pengine hataki ya kushirikisha kwenye kwenda kufuatilia kwa sasa. Lakini mimi nafikiri atakwambia tu. Muda ukifika atakwambia. Wewe usiwe na shaka na hilo. Kama ni kweli damu yao, ndugu yao, lazima akwambie. Chochote kitachoendelea kwenye kugawana lazima akwambie. Hebu ondoa shaka basi.
Alafu mimi sipendi ukija nyumbani uwe mnyonge kama hivyo. Eh? Alafu sikia. Mimi sipendi uje hapa bwana uwe mnyonge. Sitaki bwana uwe mnyonge nyonge tabasamu basi. Afadhali unakuja leo sio kukanyaga. Kawaida kwa mbona narudi. Ndiyo. Nakuona mpuko na kazi yako. Nifanyeje? Mbona mbona nipunguze? Maana wewe mwenzangu kiguu na njia. Alafu Mariamu, kuna jambo nataka tuongee. Nakusikiliza. Hivi unaona mama alivyofanya ni sahihi kumweka kaka kangu kwenye mirasi, kila kitu afuatilie yeye, alafu sisi yani kama hatupo vile. Mimi naona ni sawa tu, kwa sababu kaka kangu yeye ndio mtoto wake. Mimi na yeye tuwasiki, alafu wewe una muda kufuatilia, wewe una muda, mimi sina muda. Kwa mimi naona ni sawa tu, kaka kangu anamfuatilia, muda upo Mariam. Kumbuka hizi ni mali. Lakini Zawadi, wewe una Sofia na kaka kangu. Yule ni kaka yetu, mimi, wewe, kaka kangu. Wote mama mmoja, mama mmoja. Kwa nini akifuatilia kuna nini? Mimi naona sawa tu, afuatilie tu. Ipo siku kaka kangu atakugeuka. Mimi na imani. Zawadi. Yaani wewe leo uko na wasiwasi na kaka kangu? Sio kweli. Wanavyomjua kaka kangu hawezi kufanya hivyo. Atugeuke. Ah, umefika mbali. Kumbuka yule ni mtoto wa kiume. Ipo siku atakuja kuoa. Na sisi tutabaki empty. Hatutakuwa na chochote. Hivi uliangalia hilo? Hiyo sasa ni mbaya. Kila mtu anaweza kwa kile. Eh? Mwache kaka kangu afuatilie. Akisha fuatilia, mali zote zimekaa kwenye mstari. Vitu mbona alivyoacha baba vinajulikana? Mbona safari kwa haya mama akisema haya tunauza, tutauza, tutapewa hela kama tutapewa kiasi. Sasa sisi tuko kuwapi Zawadi? Sio roho mbaya Mariamu. Mimi niangalia kesho yangu. Yaani hapa tupo na mwanaume. Kesho sio mwenzetu yule. Uendelea kujifanya kitu cha mtume, kila kitu ndio. Uje upigwe tukio. Nilipo ndani. Hiyo sasa roho mbaya. Unashinda kumwamini ndugu yako. Yaani muda wote unakuja kwa kimya tu. Hata kuzungumza uzungumzi, umekaa kimya, yani nashindwa kukuelewa. Nisikilize njunga. Nilipotoka hapa mdauli, nilienda moja kwa moja nyumbani. Nikaenda kuongea na Mariamu kuhusu ile swala la mali. Lakini cha ajabu, Mariamu amekataa katu katu. Yeye amesema kwa upande wa kaka kangu. Sasa hapa naona familia yote ipo upande wake. Nilichokiamua mimi, nahitaji kuoa. Wewe. Ebu sikiliza. Muda wa masiala, lete masiala. Muda tunaongea vitu vya serious, hebu kuwa serious. Hivi unakisikia unachokitamka au unaongea tu?
Nisikilize njunga. Nakisikia vizuri. Na nakijua ninachokifanya. Nahitaji pesa. Nahitaji zile mali ziwe za kwangu na sio za Kangi. Ili nimiliki zile mali, inabidi nimuue Kangi. Alafu wewe kama mpenzi wangu ndio utasimamia hili swala lote. Sawa. Mimi labda cha kusema tu. Mimi niko tayari kufanya hicho kitu kama unavyotaka. Lakini tafadhali nakuomba. Eh? Endapo ni tutafanya hicho kitu, isili iwe wewe na mimi tu wawili. Watatu labda huyo mtu ambaye tutamhusisha. Nikisikia kokote pale, nikisikia. Nafikiri unajua kichwa changu kilivyo. Eh? Sasa inabidi tutumie akili. Ili mradi tuondoke na ushahidi wowote tusiwepo. Mimi na ndugu yangu. Na ndugu yangu anaitwa Zomoka. Huyo jamaa yeye ni mtaalamu wa tiba asili. Ushaelewa? Ishoti ni mganga. Yaani huyo ndugu yangu anajua kufanya vitu kweli kweli. Yaani ukimwambia kwenye jua alete mvua yeye analeta. Yuko vizuri. Sio umeelewa? Tunataka tuende. Tukienda hapa anaturekebishia kila kitu. Mimi mwenyewe nataka hiyo maisha. Eh? Lakini chonde. Iki kitu kiwe kweli. Alafu uwe na moyo. Sio umeelewa? Najua vizuri. Ndio maana nimefika hapa. Siwezi kwenda kusema sehemu nyingine, hili jambo ni la hatari. Kwa ni la kwangu na wewe. Inabidi unisaidie sana. Mimi niko vizuri. Yaani mimi niko vizuri. Kama kweli umekubali sawa. Tutaenda. Kama leo, kesho, baadaye tutaenda. Lakini tutachoambiwa. Hebu mimi nakuomba basi kuwa na kama ulivyoongea kwa ujasiri. Basi kuwa na ujasiri kweli. Sawa. Mimi nimekuelewa sana ndugu. Ila kinachotakiwa uvumilivu. Uwe makini sana kwa sababu ni jambo zito sana. Zomo, sisi tuko tayari. Na kwa sababu tumechoka sana na haya maisha. Kiukweli tumechoka kabisa. Kama unavyojua manoza wengi chombo wenda mbaba. Na wewe ndo dereva wetu, hebu tuonyeshe ramani. Kabla ya ramani, ujasiri uliokuwa nao mkubwa sana. Naona tutashinda. Kwa maana kwenye mafundi hawakosi wanafunzi. Sawa. Kinachotakiwa mtaji upate nywele za kichwani tosi pamoja na kucha za mikononi za miguu, pia na pensi ya marehemu pamoja na t-shirt. Hapo sawa. Ila mimi sasa kinachohitajika kufanya kazi. Baada ya hapo nipe ufuo. Ufuo akisha kufa anaoshwa. Akioshwa inatakiwa apatikane maji yake yale yanayoshia. Hapo ndipo tutapokuwa tumemaliza hiyo kazi.
yameoka, nawezaje kuyapata wapi? Zawadi, inabidi uweze, hakuna vingine. Vipi, una tatizo? Tatizo lipo dada yangu. Maana kwa najaribu kukata kucha hapa, nimeshindwa. Mkono unaniuma kweli. Ah, asante. Basi leo nitakukata mimi kucha. Hebu acha basi yala wapi. Leo hiyo dada yangu. Ndio. Ah. Ni kushukuru dadangu bwana. Mbona leo nitaota? Nataka kuja. Haya basi mimi niko ndani. Sawa. Haina shida mimi nipo hapa. Choma mara tatu. Utachoma mara kwanza unachomoa. Utachoma mara pili unachomoa. Utachoma mara tatu unachomoa. Nimeshamaliza. Kinachotakiwa kesho asubuhi na kutuma wewe zawadi, niletee maji ya maiti hapa. Sawa. Ndugu wa wewe mama ngwe, ndugu wa wewe mama wewe, ndugu wa wewe, ndugu wa wewe mama wewe, ndugu wa wewe.
Unajua Zawadi, unajua ili jambo wewe ndio unasababisha lifeli au lifaulu, kwa sababu masharti yote tushambiwa na wewe ndio mfanyaji. Sasa endapo tukaenda kinyume, tutakuja tukafeli. Alafu misipendi kabisa tuishi maisha hayo. Sawa mchunga, nimekuelewa. Maana hakuna kazi rahisi hapo. Ila nilichoambiwa ni kigumu kwangu. Sijui hata nafanyaje. Sawa, kuna ugumu. Lakini hebu tazama hali tunaokaa nayo au tunavyoishi. Wewe unapenda kila siku unakuja tunatazamana. Lazima utumie akili. Tumie maarifa. Mare mdogo wangu, imekuwaje? Sielewi. Dada, kaka amekufa ghafla. Amefariki usiku wa kuamkia leo. Hata hajaumwa, yani hajaumwa. Najua, tena inaniuma sana. Nitamani nimuone mara ya mwisho. Zawadi, umezidi sana kuzurura. Ona sasa, ona. Kaka ameondoka bila hata kumuona. Alafu sasa hivi unatamani ungemuona. Ndiyo, natamani kumuona. Ila kwa dini yetu hairuhusiwi kabisa. Kwani unamwoshea wapi ili nimuone? Chumba cha nje. Kwa nini unauliza hivyo? Inaniuma. Basi nimeuliza tu, maana natamani hata kaburi lake liwe hapa kwa nyumbani. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Ndugu wana taratibu zote mzikamilishe. Kuhusu wazima la ubao, sanda na kila kitu yote amekamilisha. So, kitu ambacho kilichobakia kwetu sisi ni kwa ajili ya kuosha tu mwili wa marehemu na kwenda kuifanya.
ndio maana tulizoingia mwandani ndani mwasia. Kwa hiyo hilo sasa ni jukumu letu. Ndio tuanze kulifanya kazi kwanza sasa. Basi inshallah kama taratibu zote zipo sawa, naamini kila kitu kitaenda sawa. Na tutakuwa pamoja mimi na yeye. Sasa. Na hilo kukamilisha ni muhimu sana kwa sababu ni katika mambo matatu ambayo yamehusiwa. Kwa muda swala ukitimia, basi watu waswali na mtu akipata mwanamke mwema aoe mapema, na vile vile mmoja wenu atakapokufa basi awahi kuzikwa. Sasa. Basi nisimwe na shida. Na istoshi tu muda wetu uliopanga ni saa 7 kwenda kuzika kwa sababu sina ndugu. Kuzika ni saa 7. Ndio, na ndugu wote wanafahamu huo. Mimi na imani ile itakuwa ni kuisha. Bila shaka lazima tukamilishe hivyo. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika huo muda tukamilishe jambo. Basi inshallah. Faia bina albaiti. Amen. Kauhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu. Wamezurumu nafsi yangu. Wamechukua uhai wangu. Wamechukua roho yangu. Wamezurumu nafsi yangu. Wamechukua uhai wangu. Ngaitamuna natokea huku mwezenu kage wangu jamani. Natokea huku kage. Kange ntakuwa. Mwezenu jamani, nimeumbuka mwaka huu mimi. Tumeumbuka wengi dadangu. Kashasema ukweli. Utakapofanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa rehema zake. Inshallah, moyo wako utasafishwa, ataondoa madoa ambayo yamekuwa. Shetani anafanya kuwa mtihani kwetu na Mwenyezi Mungu akatutahadharisha. Wewe mtoto,
Yaani haya mambo yoyatenda hata mimi mkubwa mzima siyawezi. Jamani. Kisa kinachokufanya muue ndugu yako kisa nini? Eh? Wazazi wenu wametafuta mali kwa sababu ya kwenu nyinyi wote. Leo mtangulize mwenzio ili wewe ubaki na mali. Kweli? Yaani hapa alipo kashara anika. Atumalize tu abaki peke yake. Hapana. Mimi nimeshasema nikwambie mjomba. Huyu mimi sio mwanangu na mimi sio mama yake. Usiongee hivyo dada. Usiongee hivyo kabisa. Na hivyo kweli ni mazuri yake. Eh? Hebu muangalie kwanza alivyokuwa kimya. Eh? Hata kusema wazazi wangu nisameheni hakuna. Wewe mtoto. Siamini chichi. Maana upole alionao dada yangu. Siamini kama kashiriki kwenye kifo cha kaka yangu. Yaani alivyokuwa anaongea nilizani utani. Zawadi. Zawadi nini? Zawadi. Zawadi. Mama! Mama! Nee! Njoo. Zawadi. Nini? Mama! Zawadi. Fanya nini? Nimekuja namkuta na garagara. Zawadi. Mama, umefanya nini? Sijui mama, nimefika ndo namkuta katika lindo nikaje kuwaita ndani. Jamani, mimi namkuta mdogo. Mwangalie mwana wa mdogo. Zawadi mama, jamani. Dada. Zawadi mama. Mwanangu mama. Dada. Eh? Jamani.
Zawadi. Ha! Zawadi mama. Ha! Mariamu rafiki yangu. Hivi unajua neno nimekosa limeundwa. Na ndio maana sisi binadamu tunakosea. Ukweli halisi huwa ujifichi. Mimi nadhani hapo utakuwa umejionea kuhusu upendo wa kweli na umoja. Chukulia kwa Zari kakosea, ila tabaki kuwa ndugu yako. Kweli? Ila tamaa iliyokosa imani ni sawa na mvua inyeshayo bila mawingu. Kiukweli mamangu kajutia sana kizazi chake, na haswa kwa Zawadi. Hila ni kweli. Mariamu. Vipi? Zawadi. Amefanyaje? Twende. Kuna nini? Mbona mimi sielewi? Ni kipi nilicho watendea mpaka uhai wanataka chukua sijui ni kipi nilicho watendea mpaka uhai wanataka. Mama, kuna nini? Maria mwanangu, sawa nitakupona. Babu vipi? Twenzetu bwana. Mbona nisioni kitu hapa? Hamna kitu nachokiona mimi. Oya, twenzetu tunachelewa muda huu babu. Junga, una akili kweli wewe? Oya babu, twende bana. Mama. Oya acha ujinga, maguzi gani unaleta? Tondoke babu. Oya junga. Afemu hili. Jo atembea oh mpaka uhai wanataka nitoa eh. Wamechukua sana ndugu katika wakati huu mgumu. Mwenyezi Mungu amezungumza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani ya kuwa lazima sisi hatujaribu katika shida, maradhi, njaa na misiba kama hii, ili apate kuona tu nani na nani atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kinachotakiwa sisi ni kukubali, kwa sababu hii ni njia na kila mtu atapita, na kila nafsi itaonja mauti na itahesabiwa hesabu yake siku ya kiyama. Cha kufanya kwa sasa hivi, kama taarifa bado hajapata watu wengine, waweze kupewa watu taarifa. Sawa.
Sisi baadhi ya ndugu tushapigia simu. Na majirani pia baadhi wanajua. Kwa hiyo cha umuhimu tu ni kuandaa maandalizi haya. Tukampumzisha. Basi inshallah kama ni hivyo, nami pia nitakwenda msikitini kutoa taarifa. Alafu baada ya hapo tutasikiliza mrejesho kutoka kwenu. Kwa kesho mazishi ni saa ngapi? Taratibu nyingine zitafuata. Najua inauma sana. Tena pale unapompoteza mtu ambaye unampenda. Ila katika wakati huu Mwenyezi Mungu atujalie subira. Unajua hali hapa nyumbani imekuwa inanichanganya sana. Maana ilianza kwa kaka Kange, sasa hivi Zawadi. Kwa kweli kila nikifikiria sipati majibu. Yaani moyo wangu hauna hata amani ya kuendelea kukaa hapa. Kweli Zawadi. Lakini upasi kulalamika sana. Mwachie Mungu. Achie, achie. Oye, oye. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Wamechukua roho yangu. Maana ndio mpangaji wa kila kitu. Sawa. Lakini mimi ninachofikiria ni bora tu nimshauri mamangu tuuze hii nyumba. Maana kila tunavyoiona hii nyumba machungu yanazidi. Tuuze tu hii nyumba tukaanze maisha sehemu nyingine. Hilo ndo nalofikiria mimi. Sawa. Ila mshauri kwanza. Lazima nimshirikishe. Sawa. Mariamu, uwezi amini, nimemwona nzuri. Lakini alikuwa ni kama mtu vile aliyepagawa. Cha ajabu zaidi, alikuwa na rafiki yake. Huko akimshika na kumkamata kwa nguvu. Kweli? Kweli. Umemwona wapi? Nimemwona pale karibu na ubando wa Mama Semeni. Hapo kwa Mama Semeni? Ndio. Mimi napajua, twendeni. Twendeni. Siwezi kwenda na wala simuhurumii. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu amewafunga. Yeye nendeni. Oh, nyonge Mariamu. Jiunga sasa vitu gani unafanya hivi ndugu yangu? Sasa ndio unafanya. Tunga, umekosea sana. Nenda nyumbani, kaniambia ukweli familia yangu. Yeye yote aliyofanya kwangu. Thank you.
ndugu yangu. Nini sasa hivi? Hebu niambie kama kuna kitu chochote katika maisha yako unanificha. Hebu niambie, niweke wazi mimi ndugu yako. Sasa hii ni tatizo hili. Unanitia kwenye matatizo yani. Ajabu muujiza. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea mwili wa mwanao umetoweka katika chumba cha kuoshea maiti. Msemaji ustazi. Wewe sitaki kukuona hapa uwanjani kwangu. Tena utoke kabisa, sitaki nikuone. Mama, naomba nisikilize alao kidogo tu. Nakwambia toka, sitaki nikuone kwenye uwanja wangu. Jamani, mama nisamehe. Mama nisamehe jamani. Kiukweli, kiukweli kabisa. Mimi ndo namuua Kange. Mama jamani, jamani. Mimi atawani tumezulikiana. Yote nasababisha na watu wawili. Mmoja huyu hapa na mwingine huyu hapa. Mmoja ameamua kunifuata. Bado huyu inatakiwa aende naye kuzimu. Sijui ni kipi nilichowatendea. Mpaka uhai wanataka chukua. Sijui ni kipi nilichowatendea. Mpaka uhai wanataka nitoa. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Wamechukua roho yangu, wamezurumu nafsi yangu, wamechukua uhai wangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, maiti yangu, wamezurumu nafsi yangu. Maiti,
nzuri, nimeipenda. Hapa nadhani hapa hata nikienda kumwambia mke wangu ataipenda pia. Kikubwa ni marekebisho tu nadhani, si ndio? Mimi nashukuru kama umeipenda. Maana kina mimi hapa tumeishi muda mrefu na maremu mume wangu. Kwa hiyo tunaona tutoke tukabadilishe mazingira kidogo. Kabisa. Afadhali kama umeipenda. Maana tumetafuta mteja kwa muda mrefu sana hatujampata. Kikubwa hapa ni nyie tu muandae tu hati za nyumba. Next time nikija tunamaliza kila kitu. Mambo yanakuwa sawa, si ndio hivyo? Basi na shida. Haina shida. Nyumba ni nzuri. Maiti yangu. Wamezurumu nafsi yangu. Maiti yangu.